taarifa ni muhimu, hata kama umeenda huko umezunguka ukiona kama unachelewa, sibeta uniambie mapema kabla sijakuuliza. Kuniambia mapema fresh, lakini usiponiambia mapema ndio mwanamke kama ana wivu kabisa, tunaona kama vya kupendi mola anakuwa kupendi wala wivu, lazima aulizie. Sometimes huwa sometimes anapitia simu anaangalia, nikiona siku aelekelea lazima nishike simu. Ana wivu wa kupitiliza, kwa hiyo apunguze wivu, kwa sababu wakati tukiwa kwenye kazi huwa anapiga simu ajue mume wake alipo. Hivyo mi naona apunguze sana wivu, zaidi ampe mume wake muda wa kufanya kazi zaidi, ili kujenga familia bora. Sisi tunachoangalia ni upendo tu. Watu wakishapendana, si hatuna kwamba kufanya kama biashara. Mtu akishapenda mtu wake basi, wale tena upareni ndo rahisi. Sio gari sana kama sehemu zingine. Moko unye usukuma hivi singetoa mahali mingi. Pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.